Ngendembwe za kwetu. Fagia uwanja ni mwanzo wa shughuli. Yani tunaonyesha yani ile kama hapa kuna shughuli. Leo hamna zawadi. Ila leo kuna baadhi ya vitu tumeingiza vya kula. Huyo ni mama kubwa. Unaweza kumuita mama shughuli. Watu wenye shughuli zao huku kwetu. Tunahitaji kutambua lengo la Fagia uwanja haswa ni nini? Lengo ni kutambulisha kwa kijana wetu anaoa. Yani haya mahusiano yake kama vile kutambulisha. Yani kutambulisha kwa mfano kama hapa kuna shughuli ndo maana yake. Hii ni kawaida jiji letu la Dar es Salaam, ni kawaida sana, tena sana. Ngendembwe za kwetu.